Tangu kuanzishwa kwa zoezi la kusajili wapiga kura wapya, kaunti ya Embu imewasajili watu 6,585 pekee, idadi ndogo ikilinganishwa na lengo lao la kusajili zaidi ya watu 100,000. Wito sasa ukitolewa kwa wakazi wa kaunti hiyo kujitokeza na kujisajili kabla zoezi hilo kukamilika. Nataka kutoa mwito kwa watu wetu wote wa Embu kaunti kwa ujumla wajitokeze ili wajiandikishe. Wale watu ambaye tunataraji kusajiliwa ama kusajilisha ni wale ambayo wamefikisha umri wa miaka 18 na zaidi wakati tulimaliza uchaguzi uliopita. Idadi kubwa ya wanaotarajiwa kujitokeza ikiwa vijana, uhamasisho ukiendelezwa kwenye vyuo na taasisi mbalimbali za mafunzo katika kaunti hiyo. Idadi kubwa ni vijana. Ndio sababu tunasema kwamba tunataka kwenda kuzungumza nao, actually tumezungumza nao. Ndio sababu tumeweka hiyo kit ikue kwa institutions of higher learning ili vijana wapate nafasi. Umuhimu wa kujiandikisha ni kuwa wakati wa kupiga kura ikifika utakuwa na wewe uko na haki ya kuzungumza, na kuzungumza ni kutumia kura yako. Msimamizi wa zoezi hilo huko Embu bwana Daniel Lenarum amefafanua kuwa usajili unaendelezwa ni usajili ulio wazi, ya kuwa yoyote yule anaweza kujisajili kwa mpiga kura kwenye kituo chochote kile nchini, huku akitaka vijana wa shule kujitokeza na kuchukua kura tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kama chombo cha kusajili watu kura ambaye iko kwa Huduma Center, hiyo inakuwa open. Inamaanisha hata kama wewe si mtu wa Embu County unaweza enda kusajiliwa pale na unaweza kupiga kura pahali ambayo utataka kupiga kura. Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Embu bwana Abdullahi Galgalo ametaka wote walioandikisha kupokea vitambulisho kujitokeza afisini na kuchukua vitambulisho vyao, huku akitaja kuwa zaidi ya vitambulisho 3,000 vimesalia, hata ambayo huenda ikawa inachangia pakubwa idadi ndogo ya wale wanaojitokeza kuchukua kura. Katika ofisi ya msajili wa watu, yani Register of Persons, katika Embu County tuko na kadi 3,000 ambazo hazijachukuliwa na wenyewe. Ninaomba wale ambao wamejiandikisha kutafuta kitambulisho cha kitaifa, kuna kadi 3,000 ambazo ziko tayari ambazo hazijachukuliwa, naomba wajitokeze kwa wingi ili wachukue hizo kadi na waende wajiandikishe mara moja. Kutokana na shule wa masisho inayoendeshwa na washikadau mbalimbali, kaunti ya Embu inatarajia kusajili wapiga kura wengi chini ya siku chache zilizosalia kabla ya zoezi hilo zima kukamilika. Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.